Mani, assalamu alaikum. Natumai ni mko wazima kabisa na mko vizuri. Leo ni siku ambayo wanacheza mpira katika klabu ya Mapinduzi, Simba na Yanga. Ni mtanange mzito na mkubwa sana kutokana kwamba hizi timu zote mbili zina kila timu inajivuna na inajiona yenyewe ni bora zaidi. Na mashabiki nao pia hivyo hivyo. Kila shabiki naye anajiona kwamba yuko bora katika timu yake bora. Lakini sasa siku ya leo tutafanya matokeo halali kabisa kabla mpira haujaanza kuchezwa. Tutafanya kwa nyie watazamaji na mashabiki wa timu hizi mbili kuweza kuwaonyesha kabisa ukweli kabla ya mechi haijachezwa. Leo ni timu gani itakaoshinda? Kama unavyoona hapo kuna majina, unaona kuna Yanga, kuna Simba, kuna Yanga. Sasa hapa tutaona ni timu gani ambayo itakayoweza kushinda katika siku hii ya leo katika mechi watakazocheza Zanzibar ligi ya Mapinduzi. Okay. Yanga. Tutaita jina na hapo pencil itapoamia upande wowote ambapo katika hilo jina lilipo ndio atakayeshinda katika mechi ya siku ya leo. Simba. Na kila napotoa sauti utaona kama kuna ndani upeli zinatikisika. Kama unaangalia vizuri, jaribu kuangalia vizuri kwa makini. Simba! Maona maajabu haya? Simba! Umeona maajabu haya? Kwa hiyo nadhani umejionea. Timu ya Simba ndiyo itakayoshinda.